Mi upenda zile magadi ambazo watu wakiona inasumbua akili. Sipendagi hizi gari dogo kama za hawa. No, I can't drive those men on motor. No. Hata heli ni tebe na miguu watu wakiona. Uniwe nganga, uniwe nganga. Na miguu. Relax. Relax, Bishop. We're in the process. Alafu nisikia mtu yasema, oh ndo hao, wale mapasto kutaka pesa, ndo hao, wale mapasto kuchukua sadaka wanaenda kujitafutia magari makubwa makubwa, eh? Kwani Mungu, kwani wewe unaishia Mungu, uishi maskini, nani alisema watoto wa Mungu wanapaswa kuwa maskini? Nani alisema watoto wa Mungu wanapaswa kuwa omba omba? We are the heirs of the Heavenly Father, sons and daughters wa God. Ni nini tunapaswa kuwa tunapungukiwa tukiwa pole mwanguni? Hakuna. Anasema mali na dhahabu zote ni za watoto wangu. Sisi ni watoto wa Mungu, kwa hivyo chochote tunahitaji. Tukitaka kwenda na ndege, tukitaka kwenda na limousine, tukitaka kwenda na gari yoyote, name it. That is also my prayer. Hata mimi naomba Mungu anibariki hizo gari. Pastor Nganga yuasema afadhali atembee na mguu. Kila mtu ajue yatembea na mguu kuliko kuendesha nyasukuta, tuk-tuk. Vitu kubwa kubwa. Mungu yuasema tuitishe hata hizo kubwa, atatupa. Kwake kuna everything. So mtu wa Mungu, usidanganywe pale wana wa Mungu wapaswi kuwa na mali. Huyo dada huyo, Oracle, ako na kila kitu. Manake yuajua Mungu wake anamprovidea. Kweri ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii, kuweka bell notification on, ndiposa napo post video related na injili, wewe utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.